Arusha ni muda wa madhihirisho ya Yesu kwenye maisha ya watu. Karibu kwenye Yesu yuko hapa live recording, ibada maalum iliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Minister Jimmy Kimutuo kwa ajili yako na kwa ajili ya Mungu. Napokea majibu. Napokea majibu. Ni Mount Meru Hotel, tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2022. Minister Paul Clement kutoka Dar es Salaam atakuwepo. Minister Rehema Simfukwe kutoka Dar es Salaam atakuwepo. Minister Boaz Duncan kutoka Mwanza atakuwepo. Minister Gwamaka Mwakalinga kutoka Dar es Salaam atakuwepo. Yesu yuko hapa live recording. Unaweza kulipia tiketi yako sasa kupitia lipa namba. Iwe unalipa kawaida shilingi 20,000 au unalipa VIP kwa shilingi 30,000 na VVIP ni kwa shilingi 50,000. Yesu yuko hapa, lipa namba ni 645741 6. Unaweza kulipa kwa Tigo Pesa, Vodacom Mpesa, Easy Pesa, T Pesa, Airtel Money na Halo Pesa. Ni pale Mount Meru Hotel, tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2022. Yesu yuko hapa live recording.